Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Leo ni Dominika ya 3 ya mwaka, ambapo kwa namna ya pekee Dominika hii ya 3 ya mwaka iliwekwa na Baba Mtakatifu Francis tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2019 kuwa Dominika ya neno la Mungu. Kumbe inatusisitiza kulisoma, kulitafakari, kulitangaza na kuliishi neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Kumbe leo pia tunahitimisha juma letu la sala kwa ajili ya umoja wa Wakristo, ambapo dhamira inatuambia kwamba ni kukua katika Kristo, kukua ndani ya Kristo. Kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu tunapokuwa tumepata baraka ya kuadhimisha Dominika hii ya 3 ya mwaka, Dominika ya neno la Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika maisha yetu ya kila siku, tuweze kumtangaza Kristo, tuweze kuendelea kuwa wamisionari, hasa misionari wazuri kwa maneno na matendo yetu mema ya kila siku. Tuombe. E Bwana, unayewapenda watu, tunakusihi uwe radhi kutumiminia wingi wa neema za Roho wako, nasi tunapoenenda kwa heshima katika wito wako, tuwezeshe kushuhudia ukweli mbele za watu. Tutafute umoja wa waamini wote, hali tumetegemea imani inayotuunganisha. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amen. Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tukufu kwako, ee Bwana. Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 36 hadi ya 48. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo,
aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini, kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitoa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote iliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, kama tulivyosikia mwanzoni mwa adhimisho la misa hii, leo ni Dominika ya neno la Mungu, na katika somo ambalo tumelisikia linalotoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 24 aya 36 hadi 48, tunapewa mkazo hasa katika sehemu ambayo inatualika tafakari juu ya nafasi ya neno la Mungu siku hii ya leo, ambapo kwa namna ya pekee imetengwa na kanisa katika Dominika hii ya tatu ya mwaka. Akawafunulia wapate kuelewa na maandiko, kwamba tunajua wazi kwamba katika adhimisho la misa takatifu, liturujia ya misa takatifu ina sehemu kuu mbili: liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi takatifu. Kumbe neno la Mungu hapa ambalo tumesikia katika somo hili la Injili linatupa mwanga. Neno la Mungu linatupa mwanga wa kuweza kufanya mambo mengine yaweze kuwezekana katika maisha yetu. Kama wabatizwa, tunapaswa katika maisha yetu kusoma, kulitafakari, kulihubiri na kuliishi neno la Mungu. Neno la Mungu ni sehemu ya muhimu sana katika maisha yetu sisi wabatizwa, kwa namna ya pekee sisi ambao tupo tunajiandaa katika kitalu hiki cha malezi kwa ajili ya maisha yetu ya utume baadaye. Kumbe sasa muombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe watu ambao tunatoa nafasi ya kulisoma neno la Mungu ili liweze kutuangaza, ili liweze kutuongoza daima katika maisha yetu ya utume. Bila neno la Mungu sisi hatuwezi kufanikiwa katika utumishi wetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atujalie afya njema, lakini pia atupe hamu ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara katika maisha yetu ya kila siku. Hata kama ni mstari mmoja kwa siku, utaweza kutusaidia kutupa nguvu mpya ya utume wetu katika maisha yetu ya kila siku. Sasa inafuata sehemu nyingine ya kubariki maji pamoja na Biblia zetu.
Basi tunabariki sasa Biblia zetu, tuzinyanyue juu. Mwenyezi Mungu, wewe ni asili ya baraka zote. Tunakuomba uzibariki Biblia hizi tunazozitumia katika maisha yetu ya kila siku, kama unavyotuagiza, ambapo baraka katika maisha yake uweze kumjalia baraka hizo, na kwa namna ya pekee Biblia hizi ziendelee kuwa mwanga wa maisha yetu tunapozisoma, kuzitafakari na kuzitumia katika maisha yetu ya kila siku, zilete afya ya roho na mwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Basi sasa kinachofuata ni kusoma nia za misa, na baada ya hapo tutafanya maandamano yetu kwa ajili ya